Baba yetu, muumba wa mbingu na nchi, jina lako litukuzwe. Imefika wakati mwingine ambapo tunaingia katika huduma kubwa ya kuandaa wanao kwa ajili ya uzima wa milele. Wanapoingia kwa ubatizo huu wa maji mengi, Bwana, naomba kwamba upate kuwashindania, upate kuwasaidia katika kila jambo, waonekane katika maisha yao. Bwana, siku hii iwe ni siku ya ukumbusho katika maisha yao yote, kwamba wameacha utu wa zamani na wameingia katika upya wa maisha, katika jina la Yesu Kristo aliye mwema na mkombozi wetu. Amen. Alem
msalaba, msalaba wake ni sifa yangu kwa maisha yote. Pale msalaba, msalaba wake ni sifa yangu kwa maisha yote. Uniangalie atuambia Yesu aliye kufia msalabani ni uzima kabla mzaliwa na azia. Utazama Kalvari, utazama Kalvari, utazama mti wa Kalvari, nitapojaribiwa ghafula, shetani atanitega, nikitazama msalaba, nguvu nitaipata kwa Bwana. Utazama Kalvari, utazama Kalvari, nikupe wa kuishi. Utazama mti wa Kalvari, msalabani nitautazama.